Pia Kenya Commercial Bank ya kwamba tuliwapatia nafasi ya kuran hiyo kampuni yetu. Na kwa sababu mimi niko katika committee ya agriculture, nikawaambia kwamba tumewapatia makataa ya miezi sita. Tunataka tuone ile ethanol plant imeanza kuran. Tumewapatia ile mtambo wa stima ianze kufanya kazi. Na tunataka wa refurbish hiyo machine, kwa sababu mimi nilikuwa mstari wa mbele ku make sure ya kwamba huyo investor ambaye alipatiwa nafasi ya kurani hiyo machine ya Mumias Sugar aifanye to the standard, ili ya kwamba tukue na value chain addition. Sasa kwa sababu ya hiyo tumeongea na watu wa KCB na wameniashua ya kwamba wanaenda kujenga mtambo mpya, na nataka niulize vijana wangu ya kwamba Mumias East nilikuwa mstari wa mbele kupigania Mumias East ya Sugar hii. Tuzo nilikuwa tunafanya maandamano. Kazi ya hizi kutafuta. Nataka vijana mkoe kati mwingine muende huko mkaweze kufanya kutafuta huko kazi, na niambia mkubwa apatie priority. Alafu na kando na hiyo kulikuwa na ule mswada wa Sugar Bill ambao juzi nilikuwa naambiana hao watu wa Kenya kwanza ya kwamba walikuwa very fast ya kufukuza Gachagua. Lakini hizi bills zetu za kusaidia wakulima hawakuwa natusaidia. Sasa jana niliona rais amesha saini ule mswada wa Sugar, na nataka nimuulize immediate implementation ya huo mswada, ili ya kwamba wakulima wetu jinsi tulikuwa tumepitisha katika committee ya agriculture ya kwamba wakulima wetu waweze kusaidiwa kupanda miwa na other facility ya research farm na vitu zingine ambazo zitasaidia wakulima, na hata kusimamisha ile malori ya West Kenya. Sasa watakuwa wanabeba huko jimu miwa yao, na Mumias Sugar ikue huku, ili ya kwamba tukaweze kuimarisha mambo yetu ya kilimo. Alafu na hiyo yote na mama pita Salasya siweze kuongea mambo mengine kwa sababu mambo ni mengi. Hata wewe sasa, asanteni sana na mtaweza kubarikiwa na nawapenda. Thank you.